saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo na mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tunazungumzia ugonjwa wa katakiono, kwa lugha ya Kiingereza unajulikana kama dumping off. Kutokana na changamoto hiyo, kupitia kipindi hiki cha 3D Online TV, tumeona ni vyema tuweze kuwapitisha ili muweze kujua namna njema ya kuweza kupambana ama kudhibiti ugonjwa huu wa dumping off ama katakiono. Ugonjwa huu wa katakiono unaathiri mimea yote ya mboga mboga na matunda kama vile nyanya, pilipili hoho, sweet melon, matango, cabbage, matikiti maji na mazao mengi ya jamii hii ya mboga mboga na matunda. Ugonjwa huu usababishwa na vimelea kuvu ama fungus zilizopo ardhini, mfano wa species za Rhizoctonia na Fusarium. Ugonjwa huu wa katakiono una uwezo wa kuathiri mbegu au miche ya mazao, hasa jamii ya mboga mboga kabla na baada ya kuota, mfano nyanya, vitunguu, matikiti maji, mchicha na jamii hii ya mboga mboga na matunda. Yafahamu mazingira ya maambukizi ya ugonjwa huu. Mazingira ya maambukizi ya ugonjwa huu hutokea sana kitaluni, lakini pia huchangiwa na ubaridi wa muda mrefu na hali ya unyevu ama majimaji yanayokaa kitaluni kwa muda mrefu, mbanano wa miche ama msongamano kwenye kitalu, uwepo wa vimelea kuvu ama fungus kwenye ardhi ambayo miche yako umeoteshea. Na hizi ndizo dalili za uwepo wa ugonjwa wa katakiono kwenye miche yako. Namba 1, miche kuanguka. Namba 2, miche kuoza kuanzia chini. Namba 3, kwa miche ya vitunguu kuoza kuanzia juu kwenye majani kwenda chini. Namba 5, shina kuoza kwa chini. Namba 6, kuwa na mabaka yenye hali ya umajimaji. Kinga na tiba. Ugonjwa huu hauna tiba mara uingiapo kitaruni. Hivyo basi, tunashauri wakulima wajitahidi kukinga kabla haujaingia kitaluni. Na hizi ndizo kinga za ugonjwa huu kabla haujaingia kitaluni. Namba 1, tibu udongo kwa kuusafisha ama kuchemsha kwenye mvuke. Namba 2, weka dawa za viuatilifu. Namba 3, punguza umwagiliaji nyakati za jioni. Namba 4, pulizia kiuatilifu sumu ya kukinga ugonjwa wa kuvu mara miche iotapo, mfano mangozebo 80 WP au dawa yoyote yenye kiambata cha metalax. Mfano wa sumu hizo ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kuweza kukinga ugonjwa huu usiweze kuvamia katika kitalu ama shamba lako ni kama ifuatavyo: Lidomil Gold, Inovex, Famazeb, Snow Success. Lakini pia unaweza kupiga dawa yoyote yenye kiambata cha metalax au blue copper. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, tunakusihi na kukuomba uendelee kutufuatilia kwa kulike, kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.